Baba. Bonjour. Uangalizi watukufu wa hei page ya mbeni neuzu, wakazi mlio hundani, wakazi mlio bonze, handani ngarujuhu mtosani heza ntosa za kisilamu ya mbeni ukaya, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nyonwe kaunga mdudunga o ranguiho Canada, ujili ya Faransa, ujatawa nuanji ya La Réunion, ngamonuwa jau Isihaka iho Maroko, ngamonuwa jau Abdul Karim rangundi hoshini, ya boho ujimlifu. Na mdudunga uharuma eduni ya mafihi ikaya wajibu ya humsengeliani rajirimo neseni eza kazi zuha haruma omjimtuku fombeni. Habo ya kaya rangudo botasi takriba ni sayavili wenda sararu walaiya zanyumeni ya wika ya wajibu ritengele zuki watu nga ujurenga dake ya ulauli wa kazi uronese za kazi jiri haruma lida hula hukwezi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu watukufu wangalizi wa Mbeni News. Mboshelan marahaba heze juhudi kaundu mwanjaru maze media izo ili mjue za jiri hunu Mbeni. Bon, hunu Mbeni, sutu ndelenda hula hangu, ndelenda hula he jirani. Honda na mkishwa, ukarendu wangalia haru mazi sima za hatu, urire maji, rihunduwe zisima zi... Tilo zingi ze maji yalo zisimani nga una couleur ya bleu. Bon halafu rendo anzari ju reconstate ya maji ze couleur zini yalanda. Halafu rangu jana, maji ya njia rangu jana. Rangu jana ndabu wa constate zeno usitundele da kwa ilambwani. Shamime, shahangu leo kota sinda unakabuo. Abundo vanu zaka ujazi juhe ndabu ya unuhihali latida hozima, shabanu malahumaili deja zinongozi sa zimkineshia. Rangala mo betoni. Kabati mbendu ilo betoni ya merite kei chongeza basihe maji ya sihewe simani ya towe kuleri iyo. Rifanyaze kosta zapu humpia kabati atamba ndu kukwe ila adimu ikeba chongezewe maji ya kauhe. Sha jana wa subuhi, bada solate subuhi ya mdumemo daho nilambwa ni haroha hendeho msireni. Bada ya woba njia mdule daho ilo. Mruo hende hajusu mashini ya nyumeni ya usonyea. Ha, samahani, haluha ya ki ubenufu mruo womwizi? Womwizi. Womwizi, yanji ya rumale da hoido. Hende hajusu mashini ya usonyea. Haivamba buibui. Badi ya waro ho, umonze, hasi karibu vanuamba nivanu, ya mashini yuriha ya abo. Idabanyi ya mambo seba la haono mru haka hivuriza ya chawe. Halafu ya mtu tena hati ya kangulu. Haukayanga mtu muda honi honi ndo msirini. Ho heyabu haone mtu wate kangulu ya roya. Ya mashini. Mm-hmm. Hare mtu wa salamu. Hamba salamu alaikum. Nabala jibaya. Hajibaya. Mm. Shemu mtu yeye wa mtu mtiti. Hendo msireka suhisu. Badalo da honi haransa ndo da honi. Mm. Emano da honi wa ndo ashewa bakiyahu. Mzaze wae mzaze ne mwana. Wandu mwana walolo ya mzaze tena nge yago haruhoda honi halafa ya mzaza haruhoda honi halawa ya siye hulambo anende hitimani kwa nziani hula parcele buibwila hai yipa nile buibwilinu mbabi nile buibwila hangu hendo angalava la hondu na imashini shaka ya konstateshe sima halafunga muna moto tue nsoba nga muna moto tue ngone moto hoi. Mm-hmm. Wende moto bada mzazi ambazi habare na mna hii. Ya moto yamba amitu ono mdu tila wende ala msiri. Mitu ono mdu lauda honi haruawe ya hati ya kangulu handa salamu. Shatika fikiri wala wala nginde mwamnika ye shendwa bali ye. Doi mna moto. Bas. Ya kundo vanu raka ujali rikonstat. Alafu ya mzazi moda honi mbwani nambani haya huna ajuu. Wajangwa mwezi habari. Zahusu ye mzajiri hizo. Abisa na hele horejei, badalo hitimani horejei, ndora maji, hondwe maji ya kauha. Hai, ino aferi ndi, alafaja hungwa bwabada side majira, nekaka nito kana nguo.
Irabi hao. Irabi hao ya seku ya sayo ya badilisima shakamili shachaya. Ah. Isima shatuwa metre shesa shachaya. Enguweke ibadile kulori. Alafuaja mwa mwezi haba. Waka mnamo na angu ama mitendora ama chamusha simesha hatu. Alafuzi shihudu na ila jana ila. Mm. Abo hiyo seto le 22 uja le 23. Mm. Zenongoe masu ya le 22 uja le 23. Dizendongo hojiri. Kwa subuhi ya le 23. Bas. Alafamba mitendore na majiba na tihundu nda una kulori. Shawa neglige. Mdo mshangwa neglige waka udara uwe motwezo ya hamu. Alafu hii jaishele wale omi imi. Sijate nuangala nre majiba nuni hoseli kerala hangu tihundu ya majiba badili. Mimi dena kabdefizi zendongo kaba nuni nti. Nti nungo ya yabetizi, nti nungo ya dahodzima. Shange la limu andu watu ndezi sima. Mdani honu sete ya wandu watu ndezi sima zao kajabadili. Ikati nde mala huma ili yao. Ntujua mjini huka angabu mahala huwa za jiri, ntujua. Sha, rituhu mwye mwizi anji ya iho. Wotasi la hele ventro ilo kauwa biyafanyi zi. Zenongozi ino. Wala, zuzu habari kaundu za jiri. Zuki, wanduwe njingwa adusa uya ukaya mkini sheke. Handa ni kujata maji ya la pompi? Siti ya maji ya la pompi. Maji la pompi. Ukaya, alimaba lusa yini halezo kaya yeye kadata la pompi, maji la pompi. Amaye maji ya haya badilia. Zerumeri za kazi lawa, mkini sheke, yaudi maji ya la pompi, produtu lwa injia, wata dalao, wata... Shawengu hakisho kaya maji ya la pompi, tidi ya badili. Kajati ya maji ya la pompi huesimani isho. Yewa. Sina sima shoti sika mbangu na mbio katitiema, yani titiema, jinga mina yu. Yani ya badili hansi majala pompi yanu? Ya wensi majala pompi, hungo ka huna kawati pompi watu ya. Nga mina sima shilo dingoni iho, mm-hmm. Isho majika jabadili, hane isho nisho rati majala pompi. Yewa. Bono, isho yawo, melange. Uh-huh. Yore melange, yansu ye maji haza, ritoti ya osimani ya nuri mfuwa ini. Yoroshi, Alafu inu, demfuwa. Demfuwa dahi. Demna kopa uyu. Na kopa uyu, de ushingo banu bae. Ushingo banu. Mm. Chinde shabadili. Chinde shabadili. Sibiri wada ho, tika na betadini hunda honi. Ani ifontange, tinjia wala tangalia, tundo betadini ngiyo yabu. Kabala motu watu renga jajaha yo hoja yabu. Tundo betadini ngiyo yabu. Mwanti fikiri, kawati produi hunu. Ya joni. Mwama mungo na mamu ulo ya kana tent za... Za peinture. Za melange rangi. Uh-huh. Ya zoho lea kwe simani. Cha nja ona, nitu ona tamunata ntivo onze, tifanyaze, tirengalamu na mahurani huna, tantu ona vanu wavurizwa. Mm. Wavurizwa mbahem. Wangalizi watu kufumbedunga wa harume paji ya mbeni ya uzu. Kazi nwa sarari za mnyezi mungu. Ika ya wajibu rimoneseni. Iliri makinishani ya ukaya ya nuti majala pompi. Tidi ya badiliha. Ukaya za kazi la wana. Ya umajala pompi. Ya wole dala ya wetulwa jinji. Ya wajau. Ya wajau. Shamdungu ya intervasyo ya mze watu mbabalu saini. Mdungu ya intervasyo ya mwenye asisa idabulu. Wekau haileza ndo kaya ya numaji ya isimani. Juisti kemvua inyi. Shesima shahe. Shijaye. Eza maezi. Stajabisha wa ntambakada baha, kabati tiriko, au leso, au nguo wekao ijoraviha, ishinde ibadilishe simasha kamili. Ya wenge letuhu malilio dukaya juzi msholo ajana, haluwa ya kitwaifa, harumema la hanuma ili wanjiamwizi wekao haruwa mashini ya usonyea, ama ya mashini yoko ya kanziruwa nae, hendwenzi ya nai chili liya itambalia. Donku ya wenge wenyeze tabuhetingu wa jutu ndaibe mwizi uo, odia fanya ya badilishezi simazinu eba inde kudura ya mungu izo pia ikahanzari makinisheni yonduweka unga nyivonze na nyijumori para ukaya na mrabe za kweli na mrabe za kweli di hali inu hata mpakada wa hakaritu juwe sibabu ema jianu ya kubadiliha asashanke ya numa jianvu wa shanu simaja la pompi ya juambishi ukaya ya tilwa nongozatu la dhimu ya bo watukufu mdilungao harumaze tsanansa za hedunia ya nu ema jiwekao ya rehwa Haruma sheisi mashinu nga mwanao ya ukaya mru uya wanao. Mjore hati ya nawe sima ni mwanao. Mjore chaya anu. Mwanao matiti ya komea. Sijati ya komea kajani chunu mwanao. Mrungo no kaya beseye maji anu ya numa jiyoho samba. So neshe sima shija ishe 3 metra. Sayo on. Onde hao jao ya wewe deje majaka. Sayo la akika akika. Ngo sayo. Donc abo sima sha 3 metre shajaya shajaya na kangoreho ngatsinguhe ya kulero na jina yabo na sina 4 jours na jao tsiara tsiatwa mshanani tsiratsi elenga yo congelateur iho
na mdo huno kaja ke kulori abo siriha na nkuni sazi labo juu chezo tinkuni zo pozo zilone ngizo na tromwangizo ya abo ngia kanoda dilihajo kabadili amintazo ngizo kote wakati mbigo na keza likopo wewe yon lo lo shwili e kazi ti astral za mnyezi mungu bari chono wakati da ya mtu me tiji yusuf ati bahari kauha mtume musa mtume musa bahari ya kauha bahabu yao ya produce yao ya tulwa produce yao tulwa produce yon diyo nilo shwili maji ya tulwa produce ya kaukausa yendini badeka mambato se nyama shasa wanu shibisa na shiroha shane malu sayu ya bo watukufu ni manzisha ukaya na mtema aji karna ushi dari huvesi mashakamili rishite. Izo. Kabaze mashi. Izo rajuma hizi. Mashi changa nzao. Engeri ya tika mjotu chamu. Kabujo kau shahidi. Azo kweli. Kadilindao pasko yome solemeri. Hachava nhasibabu ndizo. Wana mji. Ima vama na mwamjitse na wachava nhasibabu ndizo. Wangalia. Mera harenge na kutei hatia. Habe hapo sengu be hapo mazeli laboratori moroni ndiye atumbo. Dukwe maji radio kwa rijaramba rinwe kati na problem karna subutiri. Karna subutiri yanu. Na jose nga mashini. Rivide maji. Watukufu mlidunga uharumaza nsana za he dunia ya mbeni neuzu hata mpakanda yao. Hata mpakanda yao ongarjo mlahani. Ngombe nukaya mesolomeru wahe komi na nimamisiru. Ajahare nge butei. Hatie maji ngu yawe uharumaza laboratori. Wende watunde. Isilabu hindi ni ama irisala rajoveha lukaya uanruanga liyezisima wakaya mjoka ya karusu juwa mruanga liyeshesima shahahe keto ke maji nga yonormali kanga ya badiliha javoko mruna sane ya dohunda tartibu kabla wejanwe maji shamru yangalie habu ya kaya zanongo pia azibadiliha ya watu kufumdi lungao mranzishia uyo kaya unadiwaza na mkwezi wala iho dahama mwani ngone sima wanze halafunga bwe shaihu paani. Nisho paani desha badili. Desha badili wa esha wanze kashi jabadili. Wewe nga. Kale kashi tulo produi, ito yo badili maani. Kato mkini shiha. Si singa sina sho paani. Nisho nungo rumi ya. Singa sina shisha wanze. Esha wanze desha badili ya. Awa mka ufanya. Yekamono ishi ya nroma balu seni nge nasima zili. Shedzima desha badili ya. Ani deshilo ho paani. Papa Samiru wajau nge na simazili esha wonze, esha badiliha yabo, izozo ntipi ya arduhamba desasrari, arduhamba izo kalukuili ya ukaya hene mrufanyo misyo, abweka neze kalukuili za hae shaya kaya wajibu, lujarimu nesanya ukaya, sivuzia majia badiliha miyaono, miyadungu rujo para, wanruanga liyezisima ranzi, kaito kaya harumeza hao nga waza badiliha ngaruparu wajau mesolomeri hurenge ebute ya maji wende harumaze laboratuari zala dhimu wanrodo hakishe kema janu kati no khasarifu sha beshu wangali no khasarifu huliho ya sabadiliha yoti nje mahomrunwa maji homrunwa maji ya badiliha amona wena mna tujwa efese gonderi tujwa nongo za efese gonderi shansu ya momansu utuniha kato ndo yabonge watukufu mdidungawa hata mpakanda yabonga rujuhu nana harumaza nyakati zatu zijawo za jamaa pia salam wa ila lika.